Only O ama ukipenda AWO. Na mimi nimefanya utafiti. Nimefanya utafiti kwamba Ruto na ile ukora yake, Ruto anataka kumaliza Raila. Na kwa sababu Ruto hataki kumaliza Raila Kenya, in fact hezi malizia Raila Kenya kwa sababu Kenya ni bedroom ya Raila. Anatuma Raila kule nje akamalizwe kule na wazungu. Kwa sababu tunajua vizuri sana hakuna pan-africanist yeyote ambaye ameshawahi survive. Hakuna pan-africanist ambaye alikubaliwa akaendelea na mission yake ama agenda yake ya kuunite Africa. Na Raila is such a pan-africanist. Kwa sababu uangalia, kuna mmoja alikuwa anaitwa Samora Machel Mozambique. Kuna Kwame Nkrumah Ghana waliua. Kuna Thomas Sankara Burkina Faso alimalizwa. Kuna Nelson Mandela pale chini South Africa aliyekwa jela 30 years. Kuna mpaka El Selassie kule alitafutwa mpaka mwisho akapatikana. Kuna Muammar Gaddafi, semi alikuwa perfect lakini wazungu walitake advantage ya ile rango ambayo ilikuwa nchini nini kule inaitwaje Libya, wakamaliza. Kwa hivyo kama kuna pan africanist yote ambaye anajitokeza anataka kuunite Africa, ndio sababu unajua unity ya Africa inamaanisha the fall of Europe and the fall of America. Kwa hivyo kwa sababu tuko na resources na tukikuwa united tutakuwa na military kubwa sana, au jamaa hataweza kutubuli na kukuja kuiba resources zetu venye wanafanya. Kwa hivyo Ruto amepiga hesabu akaona ni rahisi sana Raila kumalizwa akiwa anazurura kule nje Ethiopia, Ghana, Uganda, Tanzania bila security mwafaka kama ile security yenye sisi tunapata Raila Odinga hapa. Kwa hivyo Ruto, mimi nakuona na nimekuonea 18 na mimi kama whistle blower, I've blown the whistle right now. Hiyo ujanja yako nimeambia wananchi. Kwa hivyo if anything happens to Raila Amolo Odinga, tutajua ni wewe. Tutajua ni wewe bwana Ruto bwana. Hatujalala. Yes, kwa hivyo you must rethink hiyo mpango yako yenye uko nayo. Tu madaktari. Madaktari Ruto amesema nyinyi hakuna pesa. Na trust me, madaktari tuko tunawatetea. Lakini venye Ruto amesema hakuna pesa. Enyewe hakuna pesa mtapata. Hakuna pesa mtapata. Nyinyi mtarudi tu kazi. Kwa hivyo ni beta mrudi tu saizi mapema mpatange ile mshahara yenu ile kidogo kuliko muendelee na strike hata miezi 3 miezi 4 na mkiwa on strike najua ampati mshahara, so you will lose more. Kwa sababu kiongozi mwenye tuko na yeye si kiongozi. Huyu ni kiongozi ambaye ana huruma. Ni kiongozi ambaye ana empathy. Hata Uhuru Kenyatta anaitwa nani wewe mwingine? Uhuru Kenyatta 2017 mkistrike akuongelesha vibaya hivyo, alijaribu kuwa engage. Yeah, na mkakuja mkakuwa na collective bargaining agreement na mkakaa chini mkaelewana na mkaendelea na kazi. Lakini bwana Ruto si mtu wa huruma, venye amesema mtapatiwa pesa, hakuna pesa mtapata. Kwa hivyo makinikeni, mrudi kazi, mkubali tu umaskini, mkubali tu kuteseka. Kama sisi hapa tumekubali kuteseka for the next mpaka 2017. Yaani kitu moja tulikubali. Thank you. 2027.